Mafunzo yale ambayo yamefanyika hapa katika ukumbi wa Sultani, nimejifunza mambo mengi ikiwemo kutambua fursa ambazo zipo katika ofisi ya waziri mkuu ambazo zimegusa moja kwa moja upande wa vijana, namna gani vijana wanasapotiwa, wanathaminiwa kwa namna moja au nyingine kuwawezesha kupata mafunzo mbalimbali ambao wao yanaenda kuwasaidia katika jamii na kujikomboa wenyewe kiuchumi na hatimaye kuliongezea pia taifa pato kupitia shughuli za kiuchumi ambazo wao wanafanya. Lakini pia nimejifunza kuhusiana na kila kijana ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kwenye mtaa ambao anaishi kunakuwa na amani, lakini pia yeye anakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaleta amani kwenye jamii, kwa sababu tumefundishwa hapo, tumefundishwa kwamba athari mbalimbali ambazo zinatokea kufuatia na hali ya uvunjifu wa amani katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari nitatumia mafunzo haya kutoa elimu kupitia vipindi mbalimbali ambavyo ninavifanya redioni, kuhakikisha kwamba natoa elimu kwa vijana na jamii kwa ujumla, kuona kwamba ipo haja ya kufahamu kila mmoja kwamba ana wajibu wa kulinda amani kwenye mtaa wake. Lakini pia vijana wengi wamekuwa na changamoto ya ajira. Mara kwa mara huwa wanazungumza kwamba ajira imekuwa changamoto, ajira serikalini hazitoki. Lakini kufuatia na ile elimu ambayo imetolewa hapo kwamba ofisi ya waziri mkuu, kazi vijana, ajira na wenye ulemavu, zipo fursa, basi nitawaambia nitawaelekeza kwa uzuri ili waweze kuzitumia hizo fursa na kuhatimaye kuweza kujiajiri.